Your victim to dry lips. Unajua venye nini government ikitaka ku advertise polio vaccine natumia wagonjwa. We are remiss na faku kutafuta. Ari sponsor this one, please. African children directors of movies are going to have a very smooth time over the next couple of years. Why? Because could you tell me why, kind sir? There is a reason. Which reason? African parents have been able to single-handedly produce world-class actors. I've never seen such a generation. Hey, I've never seen better actors. Children in any African household. Buda. Unje. Ukiingia nyumbani yani, ukiamka hivi asubuhi kabla uende kwa sitting. Unakonga umeenda. Unakonga backstage umejipiga makeup, umerehearse kidogo. Stage lights, action camera. Camera, ukiingia hivi sitting room. Action. Action buda. You're in una act the whole day. Saizi watu wameivisha hadi ile design yani. You have two personalities. Ile personality mia, wala ya home na ya shule. Mimi niko na wala swear to God. Every person university students kwanza. Wai, 100%. Sasa hivi video tumetoka unaingia home wale sana kuingia home anze acting. Anze acting aingia into character mse. Producers the hand. You guys hata acting acha nini kutafuta professional actor. Hollywood just come to Kenya, come to Africa here. Utafute tu nini watu wako 2021. Skills have been built. Skills mse. Hapa hivi ndo. This is the home. I assure you. Hey, tuna deserve my Oscar mse. Tuna deserve. My career in acting had already begun. Ni kuendeleza tu. Tulichofanya tumekuwa training 20 years mse. Tumekuwa training. Kwa ground mse. Every day we are acting. Every day tumekuwa rehearsal. Every day of our lives. Imagine the kind of theatrics. Hey, we are able to pull. Maze. Nishasema story. Because your parents don't. Bado wajua watoto wajua watoto. Wazazi wajua watoto wao. At 10%. Ndio maana nafika kampo watu wanakusana wazazi sana wamekujua. Wazazi sana. Wanaanza kupata idea ati wewe ni mtu. Idea. Joel along you've been living a lie, you see. Living a lie. A movie. But anyway, guys, that is a psychological problem. Go to therapy. Kila mtu endeni therapy. Wazazi wenu.